kudumu. Sasa wameleta matokeo ya BBI. BBI ilikuwa imeongozwa na kina Amos Wako. The senior, unajua mimi nikikutana na Amos Wako namuitanga senior. Sisi lawyer tunaitananga hivyo. Amos Wako alikuwa kwa BBI, kulikuwa Yusuf Haji, kulikuwa wengine wa siasa. Sasa after BBI kuja, watu wameanza vitendawili dogodogo. Lakini hii video nataka watu wetu mjue. Proposals za BBI ni just a common norms. Sinaitwa common norms. Yani common proposal. Sisi tulikuwa tunafikiria wakati wanasema huu tsunami inakuja, mimi nilikuwa nafikiria itakuja kitu kubwa kabisa. Lakini kisheria tunasemanga hizo vitu wameleta ni common norms, yani common law. Sisi hatuna shida nazo, tunakubali. But the sheria common norms inaenda aje? They are called social laws which are interactive. They cannot be interactive through legislative way. Na hivyo ndio naambia watu wa vitendawili mapema. Sheria is a set process. You cannot change a process ya sheria ulete yako barabara. Either way, yende through legislative. Na ikienda legislative, ni vile tu Amos Wako wameandika. Sasa, umeleta Article 255, it can go with referendum. It can go with your common law zako unaleta proposal. 256 can go. 257 can go. Sasa hii atiko unatuambia referendum inapitia gani? Wezi ukapelekea mwananchi a recommendation ikuwe sheria mpaka ipite ikuwe like a common bill ama a common constitution. Mimi nashindwa baba wetu tulimpigia kura amedharauliwa na watu wengi. Are they not advising him? What is the problem? Hii pesa ambaye ingetumiwa kwa BBI kwenda kwa referendum, na muomba rais as a sign of goodwill, kwa sababu ile kitu ya muhimu sana ni wananchi ni kupelekewa pesa pale chini. Hiyo that billion ambayo ingetumika kwa referendum, hiyo pesa ikusanywe yote ipatiane kwa county governments as part of now kuonyeshana kuna goodwill ya kusaidia hii mambo ya devolution iendelee na kusonga mbele. So as I conclude, Your Excellency, unajua watu wanajifanyanga wajuaji sana. Na mimi najua the BBI we have, na ile mumeona, is a document ambayo imekuwa imebadilishwa ikabadilishwa kwa sababu version ya kwanza haikuwa inaweza sell kwa mwananchi. Ili wapo wakasikia hapa ni moto. Vile inaoja tukijaribu tutaanguka. Na ikawapo ikabadilishwa kidogo sasa ikakuja document ambayo ni acceptable kwa Wakenya wote. Sasa hii document, kuna ile upuzi ingine ya kuenda kuchukua watu kujifanya ati ni committee of experts. Ndiyo sasa waende wajaribu kureintroduce some few clauses ambazo wanaweka pale. Na waseme hiyo imeongezwa na mwananchi. Ndiyo wakidraft bill, ikuwe na hizo additional clauses. My friends, let me tell you, first of all, team BBI, asanteni kwa ile kazi mulifanya. But it does not make sense at all. You are wasting our time. Kukuja, tuwapatia billions of shillings, mmetumia ya pesa yote, kupitisha, kuchukua maoni ya Wakenya na mkatuambia mmetembea Kenya yote. Sasa mnaturudisha tena kwa Wakenya, tena watuambia ni vipi ya tutapigana. You already had the opportunity, we gave you money, you went all over Kenya, you received views from more Kenyans, so many Kenyans, now you are telling us, mnataka tena tuwaambie ni vipi tutakomesha vita katika nchi yetu ya Kenya. It shows incompetence, and I want to tell our leaders kwamba it is not the number of laws or the amount of laws that we have in this country that is going to change Kenya. It is about leaders who are selfless, leaders who are willing to help Kenya like William Ruto, who are going to change this nation. Sisi wakati tuliambiwa mambo ya BBI, tuliambiwa BBI ya kuleta amani baada ya uchaguzi. Nimejaribu, mimi ni muhandisi, engineer, electrical engineer, first class honors degree, the best student of my year in the University of Nairobi. Na sioni nimekosa sana kusoma hiyo document, hata nikikosa ni kidogo. Lakini nimejaribu nikasort kuelewa hiyo BBI, ile clause inatusaidia tuwache vita baada ya uchaguzi. I am yet to see it.
rephrase this. 2022, William Ruto atapatana na Raila Amolo Odinga. William Samuel Ruto atamushinda Raila Amolo Odinga. Mimi, nataka nielewa kwa hii BBI. Ni class gani ambaye itamzuia Raila Amolo Odinga 2022 akishindwa na William Ruto? Hakuweza kupigana vile analetanga vita. Swali yangu ndio hilo. The positive side ni kwamba mimi kusoma BBI nimengoja nione tsunami. Nilikuwa naambiwa tsunami itakuja. Tsunami itabeba Kawai, tsunami itabeba William. Hadi sasa William tuko na yeye hapa hajabebwa na tsunami yoyote. Sasa kusoma hiki yote nikatafuta haswa ni nini ambaye kinaweza kukataliwa nikakosa, kwa sababu there is nothing new in this BBI. It is what we have. Nikaona hii ni ya implement without hata kuenda kwa referendum. The confusion side ni kwamba baada ya kusoma hii kitu mimi nimeshangaa, why are we not implementing anyway? So I was surprised kuona viongozi ambao wamejaribu kudharau viongozi wengine kwa ile mkutano ambayo is supposed to bring national unity. Yani wewe unaleta mkutano ya kufanya national unity. Na hiyo national unity, you cannot even accommodate views of all Kenyans seated in a small dais with 200 people. And you want those views to accommodate, you tell us, pretense, you are going to accommodate views of millions of Kenyans. So much has been said about BBI. Mimi nilikuwa kwa National Accord. Hiyo siasa yote ya huyo mzee naielewa sana. Kutoka 2007, najua stages zote vile anafanya siasa zake. Akishindwa lazima kuwe na referendum. Kama unakumbuka 2005 there was a referendum. Last term there was clamor for Okoa Kenya. Lakini IEBC ikaiangusha. Sasa vile ameanguka, amekuja na hii BBI. Lakini hii BBI tumeangalia tukaona badala ya kushindana, tutaisupport hata mpaka ipite. Tumesema wote ipite tu. Lakini I want to warn Kenyans. Tutapitisha hii BBI, lakini 2022, ule jamaa akishindwa tena, mngojee another BBI tu. After akishindwa, every 2.5 years after mashindano, after elections, you love and remember, so long as this guy has not won. Mnamjua, eh? Sasa mimi nilikuwa hapa Bomas. Na mimi ni mzee, nimeanza kuwa mzee. Lakini ile kitu ilikuwa hapo, ilikuwa aibu sana. Because it was a national agenda. A national event. Ambayo kuleta wa Kenya pamoja watu. Lakini kutoka mwanzoni, MC, pamoja na hiyo ODM wing, ikachukua program. Ile tuliona ilikuwa tu matusi na madharau. Kulingana na hiyo report, the report is not worthy spending that billion on in doing a referendum. Ile shida yenye iko Kenya, BBI sijaona kitu ambayo Kenya inapasa kutumia 30 billion ndio mwananchi apigie BBI kura. Bunge hakukatai ile kitu iko kwa BBI. Lakini pia wakitaka iende huko, kwa sababu wale wanataka iende huko wanataka siasa na kelele na kugawanya wananchi, walete. Lakini walete at their cost. It's not the cost of Kenyans. Ile shida tuko nayo kama Kenya saa hizi, hiyo pesa inaweza badilisha maisha ya Ukambani. Tumetoa reli kutoka Mombasa ikaletwa Nairobi. That billion inaweza kutoa pipe ya maji ya 20 inch kutoka Kisumu kupeleka mpaka Kitui. We can't spend that money on rubbish. If as a country we are not ready to respect the rule of law, we are not prepared to work with all the institutions set up by our constitution, then we will never solve our problems using personalities and using ethnicities. It's not possible. Huwezi. Kwa sababu, kama tunataka kubadilisha Kenya, lazima tutumie sheria,
kila mtu afuate sheria, lazima tutumie zile institutions katiba imetupatia ndio Kenya iweze kwenda mbele. Kwa hivyo hawa ndugu zetu, mimi nawaambia hawa viongozi wote wa Kenya, tutulize boli, my friends, tuketi chini tuongee. Ile ambayo inahitajika kutekelezwa na idara itatekelezwa. Ile ambayo ina ripoti, sehemu ya ripoti ambayo inataka kutekelezwa na wizara itatekelezwa. Ile ya commission hivyo hivyo. Ile ya judiciary namna hiyo. Ile ya bunge iendelee. Na kama kuna sehemu kwa hii ripoti na mimi kama naibu ya rais sijaona mahali inahitaji referendum ama kura ya maoni, basi mtueleze which part of this report inahitaji kupelekwa referendum. Mbona sisi hatujaona? Si mtueleze. Na mkitueleza ni sehemu fulani na fulani na kweli inahitaji kura ya maoni, tutaenda kwa kura ya maoni. What is the problem? Ama namna gani, my friends? Ile ambayo hatutaki ni kuwagombanisha wa Kenya, ni kusongesha goalpost. Tukifika hapa mnahama, mnasema twende hapa. Tukitoka hapo mnahama, mnasema twende pale. Tukifika huko mnatuambia sijui twende Ahera ama sijui twende wapi. Sasa hii ni nini? Na mtu asifuatishe, mambo iko sawa. Ya watu wa makelele watakoma. Ila kuna mahali watapeleka, watapeleka wapi? Watafanya nini? Sini kelele tu alafu mambo itaisha. Na gari inaendelea mbele. So hao watu wa makelele mingi wasiwasumbue. Tulifanya handshake, tukatengeneza BBI imetengeneza report. Sisi wote tumesema tukubaliane. Sasa wametuambia tuende referendum. Hata hiyo referendum ukitaka tutaenda. What is the problem? So wawache kuzungua sisi, kwa sababu hawa watu hawawezi kutosheka mpaka wapate kitu fulani. Hii ingine yote hii ni kusumbuana tu ya bure. Mimi kama naibu wa rais nataka niwaambie hivi, hii ripoti ya BBI sehemu kubwa, karibu 90%, itatekelezwa na idara za serikali na wizara za serikali. Ingine itatekelezwa na commissions ambazo ziko za katiba. Ingine itatekelezwa na bunge, kubadilisha sheria, kurekebisha sheria itafanyika na bunge. Na hiyo ni 95-99% ya hiyo report inaweza kutekelezwa bila ya matatizo yoyote.